Napenda kuwashukuru wafanyabiashara wote kwa kutusupport sisi wasambazaji wa Fuso Tanzania pamoja na CFAO Motors. Kwa nini mnunue Fuso? Kwanza kabisa ni gari ambayo ni madhubuti. Maana yake reliability, efficiency in terms ya mafuta, utumiaji wake wa mafuta. Pia sisi hapa tuna support upatikanaji wa vipuri ya hizi gari pamoja na services zake, na madereva wenu ambao watakuwa wanatumia haya magari yetu ya Fuso watakuwa wanapatiwa training free na certified wakipasi mitihani yao mkiwa mnatuunga mkono na magari yetu ya Fuso. Ukiangalia kiuhalisia biashara yetu hapa Tanzania, pia tunategemea usafirishaji. Kwa hiyo tuna imani kuwa magari yetu ya Fuso yanasaidia katika uchumi wa nchi yetu kuweza kusafirisha bidhaa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Leo niko hapa kwa ajili ya kuwataarifu kuhusu Fuso Week ambayo itaanza tarehe 17 mwezi wa 7 2023 mpaka tarehe 21 mwezi wa 7 2023. Hii ni nafasi nzuri kwa watu ambao tunawa target, na hao watu watakuwa wanaalikwa pia. Kwa hiyo jitahidi ujiunge nasi ili na wewe upate mwaliko wa kuja hapa ukapata kuona fursa za Fuso trucks ambazo tunazileta hapa Tanzania. Karibuni sana Fuso Tanzania, karibuni sana CFAO Motors Tanzania. Asante.